tunaona kama kampuni zetu za Transmara, Sony, Mias, Chemelil, Zoia na wengine ambaye tuko na kampuni 12, tungeweza kupewa nafasi na serikali yetu tuweze tutoe sukari ya kuweza kutosha sisi. Kwanza serikali inge support wananchi ama wakulima wale wako katika nchi yetu ya Kenya badala ya kusupport sukari kutoka Uganda. Kitu ambaye inanikera mimi katika moyo wangu ni kitu ambaye nasikia rais ameenda kuweka sei kule Uganda sukari inge kuja Kenya. Kwa sababu gani sukari inakuja kutoka Uganda? Na sisi hapa Transmara tuko tumekuza miwa mingi. Sasa hizo unasikia shida ambazo tuko nazo hapa. Tuko na miwa mingi, mashini ina crash tani ndogo. Na tungeweza kupata mashini ipate meno kubwa. I crash karibu 5000 tani per day. Hiyo sukari ingekuwa mingi sana. Hiyo janda tulisikia the rice and assign pale Uganda the sukari ingishwe kutoka Uganda kuja Kenya. Hiyo mimi sitaunga kwa sababu mimi sitaunga na watu wetu wote hapa ya Narok County na wote ya Transmara kwa sababu ile sukari inalala hata kwa store ya hapa ni sukari kubwa sana mbaye haingeleta ingine kwa sababu yetu inatosha sisi tukio sukari ya Uganda ikuje Kenya. Sisi kama wakulima hatuungi mkono na tunakataa kabisa kwa sababu tuko na factory 12 eneo la Kenya hizo kutilinda na kukusa hiyo miwasochi sote hiyo sukari itatutosha. So mimi naomba wa Kenya wote kabisa hatutaki kabisa na tumekataa hiyo sukari kutoka Uganda ikuje eneo hili.